spalle. Quindi mungkin nanti karena kau nggak yutan, nanti aku nih dulu. Vile unaona hapa nyuma yangu, hawa mama ni wamama, kuna vijana na wazee. Hii floods ambayo imefanyika imeathiri sana hii Baringo South, aswa hii ward pia ya Marigat ward. Unaona wanyama wamebebwa, chakula ya watu imebebwa, manyumba zilienda, mifuko ilichukuliwa, na chakula ambayo watu walikuwa nayo, the real food, ilichukuliwa. Ukiona mimea pia mahindi mingi imechukuliwa na mvua na floods. So watu kuna hivi karibuni hata ile chakula watu walikuwa wamepanda, hakuna chakula itakuwa tena shambani. Kwa hivyo watu ambao wameathirika ni wengi sana, over 1000 families wameathirika na hii mambo ya floods. Kwa hivyo siwezi ongelea one ward peke yake, kuna wards mingi Iljems huko chini wameathirika. Ukiangalia huko chini Mochongoi watu wameathirika, na yote ni Baringo South. Ukiangalia ile barabara ya kwenda mari nini Mogote huko chini, watu wameathirika. Hapa ward yenyewe watu wame, so it is almost the whole of lower side of Baringo South. So mimi nataka niambie wananchi, aswa waendeshaji wa mapikipiki, ukiona mtu ambaye imefuruka, tafadhali usijaribu kucross. Naona watu wengine hata wenye magari, unaona kama maji, hiyo maji ni maji machache, lakini
ukiona mto imefuruka ama mahali popote ama laga, usijaribu unasema wewe ni mwanaume. Wanaume weka kando. Afadhali utulie na usave maisha yako. Wale wanaishi karibu na mito, ninaomba ya kwamba mtoke. Hata kama ulikuwa umejenga nyumba permanent kiasi gani, hii ni mali ya dunia, itabaki hapa duniani. Afadhali usave maisha yako, kwa sababu uko na mikono, uko na akili, tutatafuta mali ingine. Serikali itafanya kazi na nyinyi na mnaweza kutafuta mali ingine. Kwa hivyo mimi naomba watu, kama unajua uko mahali ambapo iko low na ni mahali ambapo maji inakuja kwa wingi, tafadhali kama unaishi any area ambayo it is prone to floods, tokeni na muhamie upande wa juu, na najua ya kwamba Red Cross na other partners tunashirikiana pamoja ili tuweze kuwasaidia. Nimeathirika sana, mimi natoka kijiji naitwa Kaptich. Sisi juzi hatukulala. Tuliamshwa na maji saa 3 ya usiku. Hiyo usiku yote hakuna mtu alilala. Tunajaribu kutoa watu, ilikuwa ni nduru ndio watu waamuke. Tuliamuka kutoka Kaptich, tukaenda Ngoswe, Sere Center mpaka huko Ngoipirere, wote tuliamsha hawa kupitia tunduru peke yake. Na tukashukuru Mungu kwa sababu 3/4 ya watu walitoka wakakuja center ya Ngoswe, wengine walikuwa ofisi ya forest, hata wamama, umbwa, si paka, si mbuzi tulikuwa hapo. Sasa kwa sababu ya hiyo mfuriko, manyumba yetu ilikuwa kwa kiuno kwa maji. Na tulistukia tu maji imefika. Sasa tukasema ni maji ama ni nini, lakini tukaona kweli ni maji juu mtu alikuwa inapiga kelele. Ikabidi tukatoka. Ile kutembea miti na forest zinaanguka. Sasa unatembea kwa uangalifu sana. So sisi tumeathirika sana. Mto wetu ilipindua mkondo, ikangoa manyumba. Hata kwa maajabu moja ambaye sikukuwa napenda kusema, kuna kaburi ya mtu moja imetoa simiti ambapo ni life, ina hata saizi mkitaka kuona mtaona, na mahindi imelalishwa na maji. Sisi tulihama kwa watu wengi sana. Tulilala hiyo ofisi siku juzi jana, ilibidi tukatoka kwa sababu ni ofisi ya serikali. Tukahama, wengine wameenda junction, ng'ombe imehama, ng'ombe ilienda, wengine mbuzi ilienda. 3/4 ya watu waliamshwa na kuku, wale walikuwa wanalalia mayai. Kuku ilipiga kelele, watu wakasema ni nini? Kustuka kumbe ni maji. But kuku ilienda, hiyo vitu zingine zilienda. Kwa hivyo tunaomba kama sisi wenyeji, tunaomba msaada kabisa. Mtusaidie kutuaswa hiyo mto. Mbuzi zimeenda. Mang'ombe imeenda, manyumba zingine zimebebwa yote, machoo imecha, machoo imeanguka sote, sasa choo yote ni blat. Machoo yote ni blat, hakuna choo yenye iko sawa sahi. Sote zimesama, na yote naamini imetoa chafu yote nje, na tunaupia magonjwa kwa sababu choo ikisha lupuka na itoi chafu yote, magonjwa itaanzia hapo. Na mashamba imeisha. Mimi ni mama mchane, nilikuwa na eka 3.5, lakini mvua imeleta mchanga, imefunika yote, imekuwa bila tuoni hata kama ilikuwa mahindi, na tayari nilikuwa nimepanda mahindi mpaka imemea. So nilikuwa naomba serikali watusaidie, hata tukipata maneti ama tupate mahema, mvua ikisiti twende pale mlimani huko tukajenga hata mahema, tukijikinga balibale kwa sababu tujui mvua itayenyesha mpaka lini. Tunaomba serikali, tunaomba gavana wetu Cheboi anapopanga kazi yake kwa ofisi atukumbuke kama Marika tu wote. Wananchi hawa mnaona mahali hapa ni wale waliathirika kwa sababu ya mfuriko. Kutoa tu statistics ni kwamba mto wa Labos iliweza kufunja ukingo na ukapitia sehemu ya kambi wa kulima Mosonic Village, Ndambul A and Ndambul B iliweza kupebwa. Wananchi waliweza kupoteza mali zao, manyumba zao ilichaa maji, na vile vile shamba ya Berkera Irrigation Scheme, saidi ya mashamba ekari mingi iliweza kupebwa na maji. Na tunapojua kuwa hawa ni wakulima wanaolima Kenya Seed, na ni mahali wanatoa chakula ambayo tunatumia kukula katika sehemu hii ya Baringo. In what we call the bread basket of Baringo is majorly this irrigation scheme. Vile vile sehemu ya Molok River. Molok River na Chebaran River iliweza pia kufunja ukingo kwa sehemu ya Parkarin. Na pale nyumba saidi ya nyumba
50 siliweza kusombwa pamoja na shamba saidi ya ekari 20. Melon yenye ilikuwa karibu imeiva, nyanya yenye ilikuwa karibu imeiva, vile vile na butternuts. Some people have also lost much of their farm work in Parkarin. Vile vile mto wa Perkera yenyewe ambaye tunaitumia kupanda chakula katika sehemu ya Perkera Irrigation Scheme ilijaribu kufunja ukingo kwa sehemu ya intake. Lakini tunashukuru Mungu maji iliweza kurudi kidogo na ikajaribu kufunja ukingo sehemu ya Kaptich na sehemu ya Kenya Forest. Hapo pia iliweza kuosha manyumba karibu 10, nimetoka huko leo asubuhi, na kuosha mashamba pia naambiwa ni saidi ya ekari 100. One villages ambayo iko Parkera sublocation imeadhirika sana na mambo ya floods. Mvua kubwa ilinyesha ikabeba manyumba, iliangusha manyumba, ikabeba mbusi. Acha mimi nitaomba. Haya, tuombe. CS wetu ambaye amefika kutoka county, tunasema karibu sana toto wetu wa nyumbani Mbachu. Mpangilio tufungue drainage ili maji yeze kutembea mpaka kwa mto bila kutembea kwa nyumba. Nataka nikaribishe mheshimiwa Lemlem. They are unable, old men, sick people, they cannot walk. Location. Watu ni watu wa villages, 21 villages wa Parkera sublocation ambao waliadhirika sana kwa mambo na uendelee. Unaingia tu akatupea tari ya kanisa pa, akatupea uniform ya kwaya hivyo tu, yani hivyo tu, na yeye aombe kura. Madam Milka, ile roho wewe uko nayo mimi.